بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر إذا ما الشهر حل شهر الرجاء والأمل شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر إذا ما الشهر حل شهر الرجاء والأمل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Baadakum hamidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tuko katika hukumu zinazopatikana katika suratul fatiha Baada ya yale tulioeleza jana Na tutajaribu kuzungumza vile vile zile hukumu ambazo tunaziona katika hii sura na baadhi ya muhimu yanayotakiwa kutafsiriwa baada dhalika tuingie katika suratun nas inshallah katika Sheikh Fauzan rahimahullah katika mudhakira yake katuwekea mambo manane Weka manzilatuha wa makanatuha Kaweka hukmu kiraatiha fi salati Ambao tulizungumza jana yo Asma'u surati al-fatiha Adadu ayatiha bi ijma'i al-umma Wa qawlu al-jumhur Tukawona Sharhu al-isti'anati wal-basmala Sehemu ndogo na hukmu zilizobaki Katika kutushereheshea al-isti'adhatu wal-basmala Mtu kutoma kwake anaposema A'udhu billahi minash shaitani rajim Kwanza wameafikiana Kwa kauli ya sheikh kwamba Kipande hiki leysat minal fatiha A'udhu billahi minash shaitani rajim Leysat minal fatiha Wa innama yuta bila isti'adha Huletwa tu kwa ajili ya mtu kujikinga Bikawli Allahi ta'ala Fa idha karata al-Qur'ana Fasta'idh billahi minash shaitanir rajim Unaposoma Qur'ani Basi jikinge kwa mwenyezi mungu na shaitani rajim Shaitani aliyefukuzwa katika rehma za mungu Hii ni aya 98 katika suratul Nahl Kwa hivu wakatuambia fa idha arada al-muslimu an yakra al-Qur'an Anapotaka muislamu kusoma Qur'ani Fa innahu yasta'idhu billahi Basi yeye ajikinga kwa Allah
من الشيطان الرجيم في بداية قراءته kujilinda kwa Mungu na sheitani rajim katika kuanza kisomo chake. Na maana ya a'udhu, tuambia unasema, ukisema a'udhu ndio wasema altaji'u ila Allahi jalla wa ala, nategemea kwa Mungu aliyetukuka aliyewajua. Wa ahtami bihi min hadha al'adu, na najihami kwake, nataka himaya kwake na adui huu. Fal'audhu wal iltija'u ila Allahi minash shaitan, kinga ni mtu kutaka tegemeo la Mungu kutokamana na shetani. Kisha makusudio ya shetani akatuambia, washeitanu almuradu bihi, shetani makusudio yake yalikusudiwa, kullu maridin atin, kullu twaghin, ni kila aliyekiuka mpaka. Atin pia kwa maana mutaradifa, lakini kwa pande mbili, minal jinni wal insi, katika majini na wanadamu, wadawabi na wanyama, min shata shi'u idha shtadda, imetoka maana na hivi, sema shata shi'u idha shtad, au min shatana idha ba'uda, anapokuwa mbali. Lianna shaitana baidu minal khair, kwa sababu shaitani siku zote huwa mbali na mambo ya khair. Ukisema arrajim ni waznu fa'il bimaana maf'ul, almarjum aliyerajimiwa, aliyepigwa mawe, aliyefukuzwa katika rehma za Mungu. Marjum ni mtu kupigwa mawe pia, lakini arrajmu huna arrajmu bishihab, lianna shayatina turajamu bishuhubi minasama, kwa sababu mashaitani kupigwa vimondo wa kutoka mbinguni. Fala yastarikuna sama, hawawezi kuiba maskizi yale anahukumiwa. Waturjamu kadhalika bidhikrillah, kwenye faida shekha asema pia hurajimiwa kwa kuntaja Mungu mtu pale anapofanya dhikri. Fashaitanu marjumun bimaana annahu matrudun wa mubaadun anil khair, amefukuzwa na amewekwa mbali na khair. Kwa hivyo wasema falmu'tasim, falmuslimu ya'tasim birabbihi, muislamu kutaka hifadhi kwa Mungu, kutaka kuhifadhiwa na Mungu mola wake mlezi. Wayaltaji'u ilayhi min hadha shaitan, na hutegemea kwake Mungu kutokamana na shetani huu. Li alla yadhurrahu, ili asindhuru. Wayasta'idhu bihi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi, wa hakadha warada fi isti'adhati nabi sallallahu alaihi wasallam. Hapa ilikuwa ndio tuanze kutoa faida za leo, lakini hapa pia katika suratul Fatiha kwenye ahkami tunazozipata zatupa sisi matumizi halisi ya uhakika wa nyota. Na hapa hapataki sherehe nyingi, kwa sababu tayari tumetangulia kusherehesha katika mihadhara iliyopita, miaka iliyopita, kwa kuwa nyota zimepewa kazi tatu. Moja imetajwa katika sura hii kwa kutajwa sheitani ambaye apigwa vimondo kutoka mbinguni, arrajim. Nyota kazi zake ni tatu. Moja ni aya imetajwa katika suratul Mulk, walaqad zayyanna samaa ad-dunya bimasabiha, hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa taa. Kwa hivyo tumeona hii ni kazi ya nyota, moja ni pambo la mbingu. Walaqad zayyanna samaa ad-dunya bimasabih. Kisha kazi ya pili ikatajwa, wajaalnaha rujuman lishayatin, tukazifanya ni vimondo vya kupigiwa mashetani. Hapo zikatajwa kazi mbili, sawa na aya iliyosema walaqad jaalna fis samaa burujan wazayyanaha linnadhirin, hakika tumeweka kwenye mbingu hii ya ardhini, burujan, nyota, mataa, hivyo hivyo.
wazayyanaha linnadhirin, tukaipamba kwa wenye kuitazama. Wewe ukitazama mbingu unaiona jinsi ilivyopambika. Mpaka sasa kuna wale walio hatusemi wamekomaa kipesa, alokomaa kiutajiri ni Mungu, lakini wale wanaotajiri wakihakika kuwa ni matajiri wajulikana nao duniani, wamejaribu hata kujenga nyumba zao na pambo lao wakao huzipamba kwa taa kushabihisha na mbingu. Ina maana walikinai ya kwamba ukipeleka jito lako mbinguni waona raha kwa pambo la Mwenyezi Mungu jinsi alivyoipamba mbingu yake. Na ni kweli nimeshuhudia nyumba ya ndosi mmoja, si hapa lakini mafom, ameipamba nyumba yake kihakika. Na ukiweko kwa mbali kabla hujaikurubia hiyo nyumba, unaweza kusema ni mbingu kikweli, namna alivyoiweka vioo vya kisawasawa. Baada dhalika akaipamba kwa mataa, tena akazifanya zile taa nyingine eti zazimika kwa wakati wake. Yani kachukua ule mfano, lakini hawezi kuifikia. Sasa ikiwa wewe wafurahi kwa pambo la kuweza kutaka kuiga, jela uhakika kwa nini lisikufurahishi? Ndipo Mwenyezi Mungu anasema, walaqad ja'alna fis samaa'i burujan wa zayyanaha linnadhirin, tukaipamba kwa wenye kuangalia. Kila mwenye kuangalia naam aiona kwamba kwa mbingu imepambika. Wahafidhnaha, kwenye aya hii sema wahafidhnaha min kulli shaitani rajim, tukaihifadhi mbingu na kila shaitani rajim. Pia hapa kataja kazi mbili kama ilivyo katika suratul mulk. Lakini la tatu ambalo ni kazi ya nyota ni ile Mungu aliposema wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, na alama nyingi Mungu kaziweka kuthibitisha uwezo wake, na kwa nyota wao wanaongoka na kuongokewa. Naam, kwa sababu insan yastatiu an yastahdia in kana fi dhulumati albarri walbahar, kupitia kwa nyota. Uko kwenye bahari, uko kwenye giza la barani, na ukatumia dira zako za nyota na ukapata salama salimin kwenye safari yako. Hizi ni kazi tatu. Wasema wanavyoni, yoyote mwenye kuipa kazi nyingine zisizokuwa tatu hizo zilizotajwa katika Qur'ani amezinyima nyota haki yake. Kwa hivyo hakuna utabiri wa nyota, hakuna kuangalia utajiri wako kupitia nyota fulani. Huna nyota yoyote, hakuna mwenye nyota. Tumefahamiana? Lugha tu hutumika, nyota yako basi nkinaya tu, mvinaya hiyo. Hapa na uhakika, mpaka watu wakawa mara nyingi hutumia ushirikina kupitia kwa nyota. Na kama tulivyosema katika faida tuliyotoa, aktharul mushrikin almuslimun, au si wengi katika ushirikina nani? Waislamu. Wala mtu asiseme kuna lakini Wakristo hatutaki. Sisi si Wakristo wala sisi si makafiri. Lisemwe lililoko kwetu, au sio? Tuyanenene yaliyoko kwenye mlango wetu na ila zilizoko kwetu, wale ndivyo wenyewe, kwa sababu tuwajua wale makafiri, wale wanafiki, wende zao, au sio? Zungumza kwenu. Kwetu ni hali ni ilivyo, na tuliona wazi katika ahkami tunazozipata katika suratul Fatiha ya muono wa kisasa. Ukizunguka micha mingi ama yote, utapata jawabu wazi ya kwamba washirikina wengi Waislamu, na waganga wengi Waislamu, na wafanya ukazi ya biashara kupitia kwa Qur'ani, kuanzia mazunguo feki feki yasiyokuwa asili, wote Waislamu. Wafanya biashara kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wote Waislamu. Waloharibu hadhi ya Qur'ani ni Waislamu, waloharibu hadhi yao Waislamu. Kwa hivyo tuangalie ni magonjwa yaliyoko kwetu, yatibike, ndio kisha mtu atoegue ndo akatibu kwingine. Hizi ndizo kazi za nyota. Ukiipa nyota utabiri na mahesabu mengine yasiyokuwa haya, umenyima nyota haki zake. Tumeipata katika tu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كوني كلمة رجيم ساسا الهمز شيخ يتوانبيا مقصودي ويكني الصورع نا الصورع ني أوفاميزي وشيطاني كوكوفاميا نا أوفاميزي ونيو ني أوفاميزي وكوكوشامبوليا كوكوسونغا كيكويت هنا يتوى الصورع لأن الشيطان يصرع الإنسان أحياناً وسبب الشيطان هم بمية من أدم مرنجين فيجن ويتخبط أكفني وزيم ولمن يكون بمية من الشيطان نبعد ذلك أكوان زباو أو زبات لبسيسي وتمية نتفلاني كوني أكو أو زبات ndugu zake ucheza na kurukaruka kamba na kwenda bolini na kwenda ufuoni yeye kimyao kwa hapo hapo sisi wenye kusema usema yule amewekwa kiti kwa nini kwa kushengeti hata harak shetani unao desturi hiyo fa isabatul jununi hazihi mina shetan kufikiwa na wazimu hivi tulivyotaja pia wazimu hutokamana na shetani shetani aweza kutia wazimu وقوله تعالى katika kuzungumza masala riba alipita alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas kama yule aliyezugwa na shaytani alipoguswa shaytani aweza kukugusa kwa mas na ukafanya kisha au kama usifanye kisha usiwe na taharukati zozote na yote hayo yako pia milangoni kwetu Milangoni kwetu nikikusudia milangoni kwetu sisi wa Islam. Aya 275. Na makusudio hapa amekusudia aswaru. Kwa hivyo uvamizi wa shetani uko kwa sababu matembezi ya shetani kwa mwanadamu ni kinyume na mwanadamu anavyofahamu kama jinsi ambavyo faida itatupa suratul Fatiha. Asema fashaytanu shaytani yudakhilu al-insana wa yajri minhu majra ad-dam huingia kwa mwanadamu na akatembea kwenye mapitio ya damu ina maana mishipa ya damu sasa aqlan bila naql an-naql ndio itatutoa mushkili kabisa lakini kuna linalokubalika naqlan wa aqlan kiakili la kubalika kwa sababu huona watu wakipandisha na tukipandisha tukasema uko kichwani alifika vipi kichwani kiakili ikiwa hutembea kwenye mishipa ya damu mishipa basi iko kila sehemu iko mpaka kwenye imeshika kwenye kichwa ndipo ukaona huguswa mishipa sehemu mbali ukafituka kichwa chako hiyo kiakili ama kinakli hunaka akwalun mustafidha min alulama walotegemeza kwenye ahadith bali kuthubutu kwake mtume sallallahu alayhi wasallam kupambana na adui wa Mungu na kumwambia ikhsa ya adu wallah hii ni dalili ya kwamba shetani aweza kufanya uvamizi kwa wanadamu ndipo kono kianza kwenye kisomo chako anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim na ukaambiwa ukijari ukiona tu pana wasiwasi wa kishetani kwenye jambo wasiwasi aina yote wepesi kwanza fasta'id billahi minash shaitani rajim wayasra'uhu ahyana shaitani umvamia mwanadamu mara nyingine wa idha lam yahmihi Allahu minhu na iwapo Mungu hata muhifadhi mwanadamu kutoka mana na shetani fa innahu yu'dhihi bilwasawisi walauhami wafsara basi shetani atamudhi mwanadamu kwa wasiwasi na kunchiatia mambo ya shaka pamoja na hatimaye kuwa humvamia na kumvuruga siku zote sasa ni haki kwa mwanadamu saa zote usaudhu billahi minash shaitani rajim na unsikitikia ambaye una wasiwasi wa shetani wala tatamanna ulika aduwillah
wala usitamani kabisa kukutana na adui ya Mungu. Sione hawa chuateni, tufanyeni tiba tu kwa Waislamu, au sivyo? Lakini usikie Muislamu achie kwake mfahari kuwa na shetani, akikuwa kwake mfahari kuwa na jini. Huu ni uzuka, huu ni ubwehelo kabisa. Wewe kweli useme achi mfuraha kwako na shetani, shetani na kuwa na furaha na mwanambuzi wako, au vipi? Na mwana hondo wako unzoeshe awe kuandama mpaka msikitini, asingie tu msikitini, au sivyo? Watu hule hao, hivyo ndivyo vitu vya kuleo. Wewe ati una rant kwa Muislamu sema kwamba kwa jini wangu hapendi haya. Jini wangu hapendi. Ikiwa mwanangu sema jini wangu hapendi, wewe badala kusema mume wangu haya hapendi, utefute ampendezao mfanyi, wewe sema jini wangu hapendi. Ha? Ikiwa ni mwanamume badala kusema mwanamke wangu hapendi mimi, hapendi haya, usimfanyie mfanyi apenda ati jini wako. Jini nani? Jukumu la jini nini? Wameletwa majini sisi tuwatawadhishe tuwafanye ndio wanoto. Haya kostad sana, lakini piga audhu billahi ndio kinga yako. Lakini tulipowatawalisha majini, umeona majini wamekuwa na kasi kweli kweli, na hata sasa majini unaonekana wana kasi hata kushinda kwa nakala tunazozipata kupitia kwa wazee wanaofahamu. Ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu imani ya wanadamu kwa majini ni kubwa kuliko imani yao kwa Mungu wa majini. Na siku zote unkuzae na ukaonyesha kwamba mimi huna muogopa, aweza kufanya hivi, ndio huzidi kuwa na kasi. Haya pia kubalika kiakili, au si wasemaje, aweza mtu kisisi ukaweza kumkunja shekhe, ukampi ngumi moja tu yako haintoshi, hawezi kuizuia. Lakini kwa hanjamu zake ukaweka kitu kwenye moyo wako ya uoga wa kumuogopa, na nkinyangarika tu kama hiki basi, sasa omba Mungu asijue kwamba wewe unamuogopa. Akijua kwamba fulani aniogopa, utatamani kumiza hamache yako, takwa kufanyia vioja tu hanja mtu hivi. Na pengine billahi alaiki ukinchilia yundu tu pengine aweza kukimbia, na ushujaa wake wote pengine ametegemea mguu wake kukimbia, na ana hakika kwamba huyu ni ile kuwa ananiogopa tu, na mimi sijidhihirishi kwamba simwezi. Tanchilia hanja atakukera siku zote huyo. Ndio shetani akiona fulani unauoga kwake atakuwekea kiti. Wallahi yakulu Allahu ta'ala, inna ja'alna shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewafanya mashetani ni marafiki na vipenzi kwa wale wasiokuwa na imani. Nenda kwenye mafhumu al-mukhalafa, ikiwa na imani yako imekiti, shetani la yakunu waliyan kwako, hawezi kuwa ni wali. Kwa nini? Kwa sababu ajua hapa pana nguvu. Jamani, tunataka tufanye faida tutakoipata katika hii sura kwa mifano ambayo tuweza kukubaliana nao sisi wenyewe kwenye ulimwengu wetu wa kibinadamu. Waislamu watukufu, hakuna la kupewa pesa kisasa. Ukapewa pesa na yote wakambia fulani hana nidhamu, nataka unitilie nami adhabu. Si iko katika ulimwengu mzima. Licha kupewa pesa, ukapewa pesa ni malizie fulani tu, nataka leo azikwe. Wako watu vibarua vyao ni hivyo tu. Wao wamekaa standby, hungoja tu order, basi fulani tu atakaende. Basi ukapewa ujira wako, basi na fulani ataenda wako. Na wako ambao hupewa nchilie adhabu fulani amezidi. Lakini angalia, ule mwenye kupewa pesa fulani nenda kanitilia adabu, wallahi hendi 100% kenda kanitia adabu aklan. Hendi kwanza atataka kunjua, akipewa jina maarufu lisikia, billahi atanchambalia mpaka anapokaa ajue kutoka kwake kwenda sikichini kwake kurudi kwake, awe pengine huketi pambizoni mwa barabara humwangalia akitoka anavyokuwa barabara, movement yake iko namna gani, uko kwenye vipimo. Kisha mwenyewe upata jawabu,
Jawabu yako sema hapa hizi sinti nilizopewa zalika. Ama hapa, hapa nilipolekezwa hizi pesa mauti yangu. Ye mwenyewe hujamuli. Aweza akaamua akakimbia na pesa sikurudishie tena, akakutolea nyudhuru chungu nzima, aweza kwambia nimepata udhuru usiepukike ile kazi siwezi kuifanya, pesa hizi nitafute mwingine. Si hivyo, huwa ameona ya kwamba pesa zitaniumiza, ule bwana siwezi kumuingia. Billahi alaik, nenda kwa upande wa ulimwengu wa mashetani. Shetani siku zote akitumwa hata na nganga kuja kukutoa roho, haji kukuvamia moja kwa moja, husoma harakati zako kwanza. Akakusoma kutoka kwako kuja msikitini kurudi kwako, akakukutia kwa mbali mpaka kukuangalia harakati zako za kiibada, adhkari zako, kwenda kutembea kwako wewe humuone. Innahum yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarawna, au sivyo? Akaja pengine humuone, akakusikiliza, huu ni mtu dhakaran, ni mtu mtaja Mungu saa zote. Basi moja kwa moja aweza kukwepa, akankimbia na ule bwana wake hasa kuishi. Nini husimwezi hengeliki. Lakini akitumwa shetani, akija akikupata nzima nzima uko maskani. Tena uko maskani kwenye yako ya kufurahisha wewe. Hataha tukuimda, aweza kukunyakua kukuchunda hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu huna ngome wewe. Huna ngome za kujizuia na yeye. Ni moja kwa moja yeye hukuingia tu. Basi ni hivyo hivyo. Chukua mfano mwingine. Lau ustaz, lau kama ingekuwa huu ulimwengu wetu na wao, kwa mbali kwa mengine hufanana na tumetofautiana kwa mengi, basi billahi pia kusingeweko na bank hata moja ina ndururu ya chundu. Hata hizi pesa za kisasa, ndururu ya chundu ile ya zamani hamna kihela. Swala ni kwa nini? Kwa nini isiwe benki zote kavu, lakini kila benki imejaa? Ikikaushwa hukaushwa na mashetani wanadamu, si mashetani majini, au sivyo? Naam, ni kweli. Kwa sababu kama sisi hivi sasa tuko msikitini hapa, lao tutatoka hapa tukute grupu la waizi wataka kuivamia duka pale, wewe utauliza kwamba kule mwenye duka ndugu yako si ndugu yako, Muislamu si Muislamu? Wewe utaweka uovu unataka kufanywa na waovu, utaona kwamba kwa walimwengu wote watapambana na wa mwisi ili asifanye yale maovu. Hivyo hivyo ndivyo kwenye majini. Hebu watu wasome alamul jin. Ndivyo ilivyo kwa majini. Majini wale ambao ni Waislamu wenye misimamo katika dini, kana wale Waislamu wenye misimamo katika dini, hatukubali uovu wa nkora wala muhuni, au sio? Ndio katika ulimwengu wa majini, wale Waislamu wenye misimamo katika dini huwa hawakubaliani na uchafu na uovu na wakora wa wale ulimwengu wao. Ndivyo ilivyo. Ndipo ukaona mabank salama salimin. Kwa nini salama salimin? Mabarabarani majini tele, hutembea na wao kama tunavyotembea na shughuli zao. Waislamu kwa wasio kwa Waislamu hupishana hivi. Sasa hawezi jini Muislamu pap amuona jini asiokuwa Muislamu amesimama eti taka kufanya mpango kuingia bank au kuingia kwenye duka fulani. Hawezi. Takata shughuli zake, aiche na wenzake wampige huo. Ndipo ukaona. Kuna kisa nimekisahau katika hivi vitabu va kuvasoma mashetani, sijui ni akamul marjan ama, lakini nishawaambia nimekisahau nimekiona wapi hiki kisa. Sawa, asema mkao wa majini kwa wale ambao wanajulikana kama umar awamir, sijui wale ambao wanakaa majumbani na wanadamu, majumba yote yana majini, au sivyo? Sasa wale ni umar na awamir hakadha, wasema hawa wako na sisi, hufanya tu yafanya, sisimamo vo usiku, simama wakaswali, hawana shida. Mafahamu? Na hapa walithibitisha kwamba hata mmoja katika Madina siku moja alikuwa na safari ya kuja Maka.
akachukua ufunguo wa nyumba akamwatia jirani wake ya kwamba mchungie hii nyumba. Sasa huyu jirani alikuwa akisikia harakati za ibada za huyu jirani wake siku zote, watu husoma Qur'ani usiku, wenye ufanya visimamo vya usiku huahisi na kuwasikia. Sasa ile siku ambayo amesafiri ameachiwa ufunguo usiku, akasikia yale yale vishindo, watu swali, watu soma nini, akashangaa sana, akajiuliza, huyu ameniachia mimi ufunguo ni nchungie nyumba na kuna watu ndani wamelala, ni vipi unjirani? Umeona? Lakini akamwacha mpaka aliporudi. Kwambia wewe umeniachia ufunguo ni kuchungie nyumba yako. Lakini nimesikia watu ufanya kala vile kama ambavyo nyinyi wenyewe muko, ni vipi? Akasema, kwani wewe una wasiwasi gani? Hao si wale wanaokaa na sisi katika wenzetu majini wako majumbani mwetu, wanayofanya tunaoyafanya, wanavisomo tunavyovisoma. Sasa katika kama hii akamul marjan, kuna wale watembezi tu usiku walikuwa Waislamu, wapita sehemu moja wakaikuta nyumba mlango wazi na taa inawaka. Na kwa mujibu wa hadithi iliyoko kwenye Buhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mnapoingia majumbani mwenu fungeni milango muzime na taa, shetani. Sikia, mnanielewa vizuri sio? Mtume asema mnapoingia majumbani mwenu, alhadith inda al-Bukhari, fungeni milango muzime na taa, shetani haingii nyumba ambayo imefungwa mlango na taa imezimwa, au sivyo? Sasa hapa kwa kumwamini mtume wetu na kukita kiimani, naweza kusema shetani kwa umbile lake na kwa udhia wake aweza kuingia kwa sehemu ambazo hazingiliki, au sivyo? Akatumia mlango mwingine, akatumia sehemu nyingine. Mfano wake si kama mwizi tu, kusawazisha kwa yanayofanana kwenye ulimwengu wa aina mbili hizi. Mwizi akikosa lango hutoa lango kwa pala popote, bora awe na lengo lake tu, au sio? Lakini sisi tuamuamini mtume kwa kuwa imani yako na istahsinati zako ulizonazo na ukaifuata vile anavyotaka mtume, taa umezima, mlango umeufunga, inshallah utakuwa tahta hifdh, tahta riayati llahi wa hifdhi, utaweko chini ya riaya ya Mungu na hifadhi yake. Lakini sasa msichana mmoja kasahau hilo. Aliposahau, mashetani maovu waliingia hapo pahala. Walipoingia wakaanza kushauriana, wala mashauri sasa, tumfanyeje. Mara wakaamua wapige laini moja ili wanajisi wamfanye machafu. Vita vilitoka hapo hapo kwenye nyumba. Wale wale ambao ni wakazi wa majumba ndio walopambana na hao. Na aliyepita njia katika Uislamu alisimama akachangia hapo. Wakafukuzwa kwa makonda na mangumi, mangumi ya kijini lakini si mangumi ya kijini. Alisao si. Wakawafukuza kisha wakaandika maneno yanayotakiwa kuyafanya kisheria unavyotakiwa wewe ufanye. Wewe ukiingia nyumbani watakao ufanye hivi utanye hivi, wakaiweka chini ya mtu yule. Waliondoka wakaondoka, na walioko pale basi wakawako wako chonjo. Alipoamka akaisoma ile kisoma, akapata tanabu ya kwamba mimi jana nililala mlango wazi, lakini hakuelewa ilitoka vipi. Alipewa irshadat basi. Tumeelewana? Kwa hivyo mkondo wao hawa na harakati zao ni nyingi sana, na kuna wema na kuna waovu. Hapa sisi tuko kwenye atahsinat zilizothubutu kwa walivyo waovu. Wema hawana joto ustadhi. Ukivamiwa akajithibitisha Muislamu, si kwamba huwezi kumwamini kwamba kuwa si Muislamu, aweza akawa ni Muislamu. Mkana kwenu ukasimamishwa na mwana Muislamu akushikia kisu to ulicho nacho ni kafiri ule, si ni uhuni tu? Sasa
Muislamu kwetu shetani ni aliyokeuka mpaka kama nkora kupita kiasi. Akija kwenye ifriti ndiye kabisa. Na kwetu kuna muhuni, nkora, nini. Ni mtu kukeuka mipaka tu. Kwa hivyo yako tulingana nao na wao kwenye baadhi ya mambo. Lakini usifikiri mtu akimtuma shetani kwako basi atakuja kukuvamia tu. Ni wewe mwenyewe ulivyo. Ulivyo mwenyewe, kinga zako, imani yako, tawakuli yako ndio inaofanya. Wewe kiwa kutoka ni bismillah, tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Kupanda kwako gari ni subhanalladhi sakhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ukirudi kwako nyumbani bismillah walajna wa bismillah nini? Walajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ukilala kwako bismika Allahumma amutu wa ahya. Kunyuka kwako alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Shetani gani, mbwa gani wa kishetani wa kunyoshia hata kidole? Hamna. Haiwezekani. Allahumma tuwa hatuna imani na haya. Lakini ikiwa imani iko hapa, iweje Waislamu? Iweje sisi twapata kumbukumbu kwamba kuna baadhi ya maswahaba walokuwa na vyeo vya ukhalifa, walopewa ukhalifa al-khulafa ar-rashidun, hawa wawe na utisho na wanadamu? Abu Bakr Siddiq si ni mwanadamu? Umar bin Khattab, Ali ibn Abi Talib, au si wote wanadamu? Wametuzidi tu kivyeo. Lakini na maana Uislamu wao ndio uliowafikisha kwenye kiwango kile. Wewe uambiwe hakuna malaika yoyote mbinguni isipokuwa muheshimu Umar. Hakuna shetani yoyote. Tena duna hasrin wa duna istithnain. Hakuna shetani yoyote ardhini isipokuwa mkimbia Umar. Iwe vipi? Na Umar ule mwanadamu. Na baadhi ya wanavioni wanasema ya kwamba wala kukimbiwa Umar na shetani si kwamba shetani hawezi kukikimbia wewe, aweza kukikimbia wewe. Ni nini? Mkujiandaa tu kikamilifu, japokuwa hutomzidi Umar. Umar lazima takuzidi kwa sababu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana min al-khulafa'i ar-rashidina wa kana min al-mubashirina bil janna. Tumeelewana sana? Wa kana min awliya'i ar-rahmani. Hila julikana. Kwa hivyo lazima tatuzidi. Alikuwa alipewa bishara ya pepo. Umar alikuwa min awliya'i ar-rahman. Umar alikuwa akiungwa mkono na mbingu. Rai anaoitoa na mwingine akatoa rai, aya ikishuka huwa imemuunga Umar mkono. Kwenye mambo chungu mzima ukiangalia tarikhul khulafa'i ar-rashidin ya Jalaluddin Suyuti, pana mlango umehusishwa karamatu Umar radhiyallahu anhu, karama za Umar. Karama, si tutumia hiyo lugha, fulani una karama, fulani una karama, au si? Kwa hivyo karama kwetu sisi tunaojitahidi kuipenda sunna, twaamini karama. Karama iko na wako wenye karama, lakini kwa masharti yake na kwa sifa zake. Si yoyote bila chochote awe wali. Wali kwetu sisi hupeana tu. Kama hivi vyeo tunaopeana, nkana hizi kadi tunazopeana, wewe mbwa peponi, wewe mbwa motoni. Wewe utaenda janna, wewe utaenda jahannam. Na kuna na hizi kadi nyingine. Fulani ni wali, fulani si wali, yule nkadha. Ni haya tu. Haya nkufananisha kwetu tu, sio kwamba kuwa ndio ilivyo. Au vipi? Utamwambia mtu wewe mbwa peponi, au wewe mbwa peponi kweli? Winan. Au si? Wewe mbwa motoni, wewe mbwa motoni kweli? Ni hisabu zako hizo? Fulani mwali, na pengine hana la uwali. Mwali haswali kamwe. Haikuna wali ambaye haswali. Mwali mchafu, kanzu yake njuma mpaka ijuma. Hai nambi? Au sivyo mawali tunawafahamu sisi?
mtu aketi ni nchafu nchafu ndiye wali naambia sinteze fulani mwana alivyo hivi mwangalie vile aliongalia vile alivyovaa angalia nchafu nchafu wewe sicheze nayo sasa nchafu nchafu ondo wakuchezewa sicheze nayo ndio wakuchezea sasa wali wa kwanza katika dunia nzima toka toka ulimwengu wetu huu wali wa kwanza number 1 kwa wali ni nani hawajui nani number 1 kwa wali kwenye dunia nzima naam tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio waliul awliya ndiye wali wa kushinda hapo mnavyofanya mawali lakini mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wali wake ndio alisema khudhu zinatakum inda kulli masjid mtume kwa wali wake ndio alisema alislamu nadhifun fatanadhafu mtume kwa wali wake alisema tanadhafu bikulli mastata'tum mtume kwa wali wake akasema fa inna hadha ad-din bana 'ala an-nadhafa au buniya 'ala an-nadhafa mamwafa dini hii imejengwa kwa unadhifu sasa utoke kwenye dira hiyo uwe si nadhifu kisha ujipe cheo cha wali tukushike wewe nchafu au tunshike safi mtume wewe utakusha mzee wa wachafu na mtume ni mzee wa wasafi wote kwa sababu dini yetu ndini safi au sio ndipo ukaona ufafanuzi wa haya ni watu kurudi kwenye asili Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ametutolea kitabu kwa unwan Al-Furqanu baina awliyai rahmani wa awliyai shaitan Furqani yenye kutafautisha kati ya mawali wa Mungu na mawali wa mashetani Kwa hivyo wako awliyai rahman na wako awliyai shaitan Inna jaalna shayatina awliyaa lilladhina la ya'lam Lilladhina la yu'minun Tumefanya mashetani mawali Na wali ni kipenzi, rafiki kwa wasokuwa na imani. Mwenye imani, Allahu waliyu alladhina amanu. Mwana Qurani? Allahu waliyu alladhina amanu. Allah ni kipenzi cha waumini. Mashaitan, awliya lilladhina la yu'minun. Kila kitu kipeke pale pako. Utaishi maisha mazuri, yasokuwa na itikadi mbovu. Na roho yako safi, ulonjenga mola wako kwenye moyo wako na ukisha njenga mola wako kwenye moyo wako basi chochote kwako si chochote waona adhamatullah ukubwa wa Mungu na uwezo wako hii ndivyo anavyotaka lakini sasa kuna na waovu waovu mashetani mashetani tulipo hapa veo kwa kuwaogopa ndio ametutawala yaqulullahu ta'ala fi suratil jin suratul jin ukisoma yagawanya wa anna minnal muslimuna Wa minna duna dhalika kuna twaraika qidada Mungu asema katika sisi kuna waislamu kuna na wasiokuwa hao sisi madhehebu tofauti tofauti kupitia kwa hii aya madhehebu ya majini ni wengi kuna ahlu sunna wal jamaa katika majini kuna watu wa bid'a katika majini watu wa zefe eh hatujaziona zefe zake hatujui kutakalika kualiki Kwako watu wazefe katika nini? Katika majini. Katika majini kuna watu hawa mubtadiina wa dhikri za kukohoa. Wako. Katika majini kuna waganga. Ushaona? Wako. Kuna taraika kidada. Lakini waishika. Katika sisi kuna waislamu na katika sisi kuna alqasituna aljairuna. Faman aslama minal jini faulaika taharrau rashada. Hawa wamechegua uongofu. Wa amma al-qasituna al-jairuna al-fajiruna al-kafiruna fakanu li jahannama hataba hawa takuwa nkuni za moto basi ni imani yako shahada lako lilopiga basi kumuamini Mungu ujue kwamba huu ni ulimwengu na sisi ni walimwengu wa kulluna tumeletwa bi gharadin wahid tumeletwa kwa lengo moja na sote kulifuatia lengo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu wao wanatakiwa wafanye ibada hawataki wafanye uhuni na ukora kama ambavyo wanadamu wanatakiwa wafanye ibada hawataki wafanye uhuni na ukora zote tumezipata kwenye a'udhu billahi minash shaitani rrajim ikhwata aliman kuna an-nafkhu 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 maanahu al-kibru
Nafkh maana yake ni kibri, li annal kibra mina shaitani, kwa sababu kiburi hutoka mana na shaitani. Fahuwa aladhi yanfukhu fil insan, ndiye anayepuliza kwa mwanadamu. Shaitani ni kweli? Naam. Wa akbaru mutakabirin, mkubwa wa mashaitani kwa kiburi, abuhum iblis, baba yao nani? Iblis. Allah tabaraka wa ta'ala amarahu bisujudi li Adam fi qawli Allah tabaraka wa ta'ala wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu al malaikatu kullum illa iblis, illa iblis, illa iblis. Kwa nini iblis? Aba wastakbara wakana min al kafir, alifanya alikata na akafanya kiburi. Ndipo hapa wanavyoni wa akida wakasema kuna kufuru inaojulikana kana kufrul ibai wal istikbar. Kufrul ibai wal istikbar ni kufuru ya kukachana kiburi. Kwa nini? Kwa sababu kiburi walivyozungumza, ma huwa al-kibru, al-kibru batrul haqi wa ghamtun nasi, kiburi siku zote ni mtu kuikata haki na kudharau watu. Ukimwona mtu madharau mengi ajisikia, na kuna watu ajisikia ni hatari shekhe. Mtu ajisikia achi kiburi, pengine mtu ajisikia kwa kizungu chake cha peni mbili, akizungumza kizungu hata uoni raha. Wako watu kizungumza kizungu hutaki anyamaze, au vipi? Hutaki anyamaze kusikiliza tu zile lahja na ufaswaha na mabopi, hutaka aseme tu. Wako watu wako. Na kuna watu wakizungumza kizungu, heri heri uondoke ende zako. Ushike ndio ende zako. Manake hutaka kuiga kuifanya ni nzungu, kila kitaka kuifanya nzungu huzidi kuwa Mwafrika koko. Tumemafiana sana. Lakini ukamuona na hivyo namna anavyopenda uzungu na kujikamua na kujitetua na kuishundua, ajisikia kweli kweli. Ukimwamkua kwa Kiswahili hakujifu kwa, hakujibu kwa Kiswahili, taku kujibu kwa kizungu chake kiviti. Hicho ni kibri. Au sivyo? Hicho ni kibri. Sasa kuna kufuru huitwa kufrul ibai wal istikbar. Kufuru ya kukataa na kufanya kiburi. Na kiburi nini? Ghamtun nas, kudharau watu. Kiva utadharau watu kwa uzungu wako, kama utadharau watu kwa kazi yako, kama utadharau watu kwa cheo chako, kullu hadhihi inaingia katika nini? Katika kibri. Batrul haq, kuipinga haki, kuikataa haki, na ghamtun nas. Sasa huyu alifanya al-iba wal istikbar, aba wastakbar, akawa katika makafiri. Haifai mtu kuwa na kiburi. Sasa ikiwa haifai mtu kuwa na kiburi, hufaa mtu kuwa, hufaa mtu kuwa unyenyekevu. Yaqulu sha'ir tawadha takun kan najmi la hal nadhirin ala safahati al-ma'i wa huwa rafi'u wa la takun kad-dukhani yarfa'u nafsahu ila tabaqati al-jawi wa huwa wadhi'u. Tawadha, man tawadha rafa'ahu Allah. Mwenye kuwa nyenyekevu, mtulivu, nyenyekevu, Mungu humuinua. Na kumuinua humuinua kwa wote. Hakusema humuinua kwa jambo fulani. Atamuinua kama ni mtu wa dini, atamuinua kidini, atamuinua kiamali anavyofanya, atamuinua kikazi, atamuinua kitadhama, atamuinua mpaka utajo wake mbele ya watu. Kila unaposikia saa fulani mashallah tabia yake, fulani mashallah tangamano lake, fulani mashallah, mashallah. Kama tungepata watano kama wale, basi ingekuwa hii ardhi kidogo ina utulivu kabisa. Tawadha, nyenyekea. Takun kan najmi, utakuwa mfano wa nyota. La hal nadhirin, ilongara kwa mwenye kuitazama. Ala safahati almai, kwenye tandiko la maji. Wa huwa rafi'u, na nyota iko juu. Naam. Angalia kwenye ziwa la maji, waziona nyota kwenye, kwenye ziwa. Ukiwasha tochi yako kwenye birika la maji, waiona chini. Ndio kusudio la nyenyekea, uwe mfano wa nyota inaongara kwa mwenye kutazama kwenye tandiko la maji, na nyota iko juu. Wala takun kadduhani, usiwe mfano wa moshi, na kina moshi wengi. Yarfau nafsahu, huinua wenyewe moshi, moshi huinua wenyewe. Ila tabakati ljawi, kwenye tabaka za anga,
moshi ukiwasha yivuni tu, karatasi tu, huu na kishindo bila kuwaga wendao ila tabakati ljawi wa huwa wadhia, na moshi ni ntwevu dhaifu mkujipeleka. Suala liko, moshi ukijipeleka kisha ufika wapi? Utafika ufika hapo uende wakangojane, moshi mwingine uende wakangojane, ukija upepo ule hakuna moshi, hakuna ukwaji. Au sivyo? Kuwa mnyenyekevu, usiwe na kiburi. Kwa nini usiwe na kiburi? Alkibriya uridai, Mungu asema kiburi ni kishali changu. Kwetu sisi usema hivyo, kishali nguo, au sivyo? Kishali, sisi vishali ndivyo tumia hapa ukiukunja kwa urefu, ukifanya hava huwasikishali tena muhuruma, wao vipi? Na kila mmoja unapendao, kuna wenyewe wapenda kuweka hapa, kuna wenyewe waweza kuweka hapa, wako wenyewe ndio nini yao, hatuwezi kuingilia. Lakini sasa elewa ya kwamba Mungu katika hadithi yake al-Qudsi al-Jalil asema al-kibriya uridai, kiburi ni nguo yangu ya juu, kiburi ni nguo yangu ya juu, wal-azamatu izari, na ukubwa, utukufu, ukubwa ndio nguo yangu ya chini. Faman naza'ani wahidan minhuma, mwenye kunivua mimi moja katika nguo zangu mbili hizo, qadhaftuhu fi nnari, tantupilia mbali moto. Unasikia maneno? Sasa ukaifanya kishindo, mwendo umekuwa mwingine, ambao mbili kana kukua mabele enda hivi, nachua kujua siku zote ulikuwa huendi hivyo, pengine umepacha kigari cha namba ya njume ya damu, hata si namba za kisasa. Sasa ukawa kishindo, ndakuachi Allahu Akbar. Ha? Wala tamshi fil ardhi ish. Innaka lan tukhriqa al ardha walam tablugha al jibala tula. Huwezi kamwe kuipasua ardhi, wala huwezi kufika urefu wa majabali. Tena akakwambia majabali, hakukwambia hata kwamba kuwa jabali koma, au sivyo? Kijabali tu, kilima tu cha shela, huwezi kukifikia we. Utalifikia Mount Kenya au Mount Kilimanjaro? Kisha ukiivucha ndio hukua. Ukiivucha ukiata utarudi hapo hapo, mkiburi tu. Na kuna watu wana mwendo shekhe, na watu wana mwendo sio mchezo. Waweza ukapambana na watu, upiga mwendo wewe ukasimama, ukawataka ukafunga swala tukaoangalia. Kuna watu hudunda kikirahisha. Hateni kiburi. Nenda tu mwendo ukeye kishina. Kunani? Au sivi? Kwa hivyo yote hayo yametoka kwenye anafhu, kwenye al-kibru, li anna al-kibra mina shaitan fahuwa alladhi yanfukhu fil insan. Kisha kwenye faida tunazipata katika suratul Fatiha kuna an-nafthu, wamesimama misimamo miwili wanavyoona. Wamesema an-nafthu bi maana shi'ru, kuna an-nafthu shi'r. Kwa hivyo muimbaji mashairi amepulizwa yale mashairi. Wamesema shi'ri ni an-nafthu. Na Mungu asema washu'ara, una waimbaji mashairi, yattabi'uhumul ghaawun, hufuata na watu wapotevu. Hii ni aya 224 katika suratu Shuara. Ikiwa washairi hufuatwa na watu wapotevu, washairi hufuatwa na watu wapotevu, ikiwa wenye kuandama washairi lugha ya Qur'ani mvapotevu, waimbaji mashairi, tumeelewa? Angalia, washu'arau yattabi'uhumul ghaawun, washairi hufuatwa na watu wapotevu. Ule nkao na ufuata muimbaji mashairi ni wapotevu, muimbaji mwenyewe. Mungu asema alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, huwaoni wao kila barabara washika, fi kulli tariqin yaslukun, nshairi kila ndia ufuata. Na ndia zilizokusudiwa ni ndia mbili, tariqul madhi wa tariqul hajai.
ndia ya kusifu na ndia ya kushambulia. Tasifu na penda, takashifu na tukia. Angalia Qurani jamani. Nipo pale haya wasemaji akitafsiriwa na kuna watu mashairi watasemaji ndizo zile lugha zinazotukana. Ule ana darasa, darasa yake ni kulenga watu. Ule ana darasa, darasa yake ni kukashifu watu. Hasha maskini ya mumbwa haki. Ni haya live. Waimbaji wa shairi wana wafuasi. Hawakuwa takiwa mwanzo waimbaji. Kwanza wakaambiwa wafuasi wenyewe wapotevu. Ehe, mwenye kufuatwa ina maana jaza mwenyewe. Alamtara huoni wewe annahum, kwamba waimbaji mashairi fi kulli wadin yahimun, kila barabara ushika. Mara ameshika barabara ya madhi ya kusifu na penda, tampeka nchu chini ya arishi mbingu ya saba. Mara kesho simpendi tena ndantukia, tampenda kwenye daraka za saba, kisima cha mocho chini kabisa. Leo mashairi ha ya kusifu na penda nivutie. Leo mashairi ha na kashifu sipendi muateni. Jamani, ni Mungu lakini mwenye. Osivi, tuavutia watu. Ni kizuri hiki kwa mashairi. Chuvutie wachu mkiovu hiki kwa mashairi. Chumuinue mtu aungwe na watu kwa mashairi. Tumvunde mtu apingwe na watu kwa mashairi. Washuara yattabi'uhumul ghaun. Mukisema lisitafsiriwe itakuwa ni hatari. Nkama zisitafsiriwe aya za kaumu Luti kwenye baadhi ya mii fulani, kwa sababu wao wenyewe majangili kwa hao. Wallahi alazim, kuna baadhi ya aya wewe ukitaka kuwafanya maudhui kwenye baadhi, yani utapata nchu nzima atakwambia hapa, lakini fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi hapa, si fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya kwa hapa, fanya nini, uwate ule uvanda shitaha, dini ya shitaha. Ziko sehemu hizo shitaha nyingi, hachuweze hata kwenda kutubu. Si sehemu hizo chuweze nini kutubu? Sisi kutubu ni hayo. Maudhui akija hapo nsindano, nsindano. Maudhui akija maji kidogo tapewa maji, au sivyo? Sasa wewe ndio ukatupeleke pahala ambapo pataka sindano za punda, atakata hizi sindano za kuangalia sukari. Sindano ya punda ile yenye bomba kama hii. Wao tuambie kwamba kwa hahitaji hata sindano, hataka uvapena saha. Yani kama kumpanchu ukimwi na saa, fanya hivi usichie moyoni haya ate hivyo hapa asini uwe fanya kama una ukimwi. Na Mungu achuhifadhi wewe una ukimwi, achupache nchu ambia kwamba kwa nenda kwanza kwenye rumu hiyo utapata watu wakukunasi. Ukiwa na ukimwi sifanye hivi, toa akilini kwamba kwa una akili. Lakini uwe usikia uzuri we. Abdurrahman, huntu sikia uzuri, akili yake uko sawa. Mtu ndakondoke hivi, we mbeche, ongisemba, we umuambia kwamba kuatoa, fanya kama kwamba wewe, huna chochote. Huko wankuniteze, huko nkana kunambia we, ndrio hufa wewe, sasa unipigia kina. Huwezi kunambia hivyo? Tumeelewana sana? Sasa hakuna mambo ya shitaha hizi katika masala ya dini. Shitaha achi huni nkwetu, achi humbwangu, achi usema hivi sivi. Ndivyo hivyo namna tulivyoharibikiwa. Tumeharibikiwa sana sisi kwa sababu hiyo. Utakuta pahala, sina haja kuficha. Utakuta pahala, angalia nitakupa mfano mmoja. Angalia sisi tuna watu tutatofautiana na wao. Au si? Wana itikadi wenyewe wapenda hitma. Wengine wapenda talkini, wapenda maulidi. Si wako? Intu watafotian? Mimi sipendi maulidi, mimi si... Kabisa ni itikadis. Au sivyo? Lakini, wallahi, billahi tallahi, huyu anayunga, ambaye apenda maulidi, apenda hivi vitu vyote, akapata nafasi ya dakika tano kwenye hadhara ya wasuni. Yani lawa kapi wa hishma tu pia, japokuwa si itikadi, hatuna itikadi moja, lakini pia unao elimu vile vile, basi tupe nasaha kwenye nasaha atakazozitoa,
atapata mawili matatu ya kuvutia analoitakidi, na hadhara haitakuwa lolote kwenye hadhara ya watu wa sunna. Tutatoka na lao mathalan akaonekana Bahero ama akaonekana Ustadhi Isa pale, mato amekuwa hungara. Si lazima mtu akigusa kitu ambacho siko, sio itikadi, kitu hakimo ukasema kimo, wewe uko kwenye hadhara utafanyaje? Kabla hujasema utachiwa, utangiwa na ntango kwanza, si utakuwa unamwangalia mwenzako ambao ni suni, yani kumwangalia naye uso wake uko vipi. Kumwangalia naye pangine tena atakushiria, mbona umeona? Lakini tatoka mwingine akiniona mimi vile ninaanza kufanya hanja bila kusema ta stadi, tumemsikia sote alivyosema, lakini hata huna haja kumwambia lote, sivunde hadhara za watu, muache tu, wachana naye. Umeona? Tusiharibu, muache. Na hatutamwambia lolote. Yeye kwetu, wajua nasema nilo na ushuhuda. Sipigi mfano mbele ya hadhara hapa kwamba kuachu, hasa naye ushuhuda huo. Sina haja kuambia mpala gani ba. Kwetu, tasema atakavu. Hili lakini ni hivi, ndipo kuna kadhaa, kuna kadhaa mbele ya hadhara masuni na mashe. Kimia, kisha atakwenda kupewa mkono. Wewe kwao utachunga heshima, usiguse. Una miko kambi kikwetu, una miko, si ukasema akanielewa nimeingia kwenye mpaka wao. Ndivo chuvunda navo masuni. Ule amekujua kwako lake ameliadresi kwa umma. Wewe umekwenda kwako, kwa nini usiwe daia? Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, na ad'awa ni pahala popote, na dawa huenda pahala ambapo itikadi sizo ili zizifanye ndizo. Muko kwa api ni misuni, ndipo mukaitwa masuni. Kuna wengine uchucha masuni kwa kututukana kucha suni mambu, japo kuwa wamekosa adabu, lakini huwa wamebona ikirahi. Mtu itikadi zako za sawa, itikadi sawa zenye dalili ambazo ni dalili madhubuti. Kutoka mtu akaleta mambo akipuzipuzi mbele hadhara, cheche shita. Na akinyuka huyu mwana akinena, akinyuka nena kama ndivyo alivyo ile, lakini pahala popote kazi yake nrafu. Uje kwetu hivi, uje kwetu hapa, ukipewa kilima cha nikaha uivurumize hadithi hata mbovu kusudi. Hey, nimesema kwao hii hadithi, mbona kusema leo umepata nafasi kwao? Usipeleke ulinganizi wako wa mtume akawa alikwambia baligh anni walau aya, nifikishie japo kwa aya. Sivaoga wengine katika wasuni wetu ni hatari. Na ni kweli ustadhi, jamani, nipingeni na wako na hapa namba kurun wasuni. Kama wasuni walikwenda kiushujaa ile utakiwavo, kama mashujaa maswahaba walokuwa wasuni halisi. Tumeshikana hapa Mombasa, kuna mashehe wangapi wa kisuna na kuna michembo mingapi ilosoma ilo nini. Ikiwa walifunga macho kwamba kwa watu wataka haki tu, hatutaki shitaha, hii Mombasa tungelipeleka wapi? Ingekuwa hivi sasa mustakima kwelikweli. Lakini hao hao ndivo machea katika kila vikao vya fitina, na pahala pengine kuna udhia yeye tachangia. Ndipo kaona maneno mengine ndani, hata sijui huwa kihisi kinamna gani. Hapa ingekuwa Mombasa iko hivi. Butu michembo yote kila mpoda. Alioko Barsheba ni suna anaandaa michembo. Alioko Bakarani, alioko wapi? Hivi. Kisha wote wako hukusanyika pahala pamoja. Jamani kadhaa. Likitoka hili huku mmelipiga Bakarani, Raudha inapiga. Arafati inapiga. Sheikh Abdullah al-Farisi napiga. Wapi napiga? Alo swali juma kule. Vipi khutba Bakaran? Ilikuwa kadha, amesema kadhaka. Ewe. Hivo ndivo alivosema nani? Ewe na huku hivo. Wenye wangesema. Lakini naweza kusema mimi hapa. Kapingwa hapa. Hapa. Naweza kuchemsha hapa 75. Jamaa kenda akazishusha 15. Ilionekane, umeona ule? Huyu si amesema vile si haya, lakini mwangalie huyu alivyo na ule alivyo. Ndivyo tuvunda navo masuni. Sasa ukinipinga, ukiniunga, sitaki kuungwa na nini?
darasa kamili nimepata kwenu nyinyi wa sunna. Sitaki kukumbushwa mengi karibu mambo. Rudini kwenye misimamo kisawasawa, sote tuwe na misimamo. Mimi nikikosea unirekebishe kwenye maso, kwa sababu dini hii yetu na itikadi hii yetu ndio ilolengwa na maovu mengi. Nshia amelenga hapo. Mko tayari kupambana na mashia nanyi wa chufashitaha? Subutu. Mweza kupambana na mashia ni nanyi wa chufashitaha? Shita, nshia takuya tu kijana tu kilichosoma amesoma swafa hapo. Kutoka tulipokwenda Amu tulikwenda tukapambana pambana na aweza kuja kupeleka ncha nzima na michembo yetu tulonao katika masoni. Na wakatiwa vumbi, wakatiwa dimu ya kikweli kweli. Nawaambia wazi, siogopi nyinyi. Nawaambia wazi wanafunzi wangu. Nawaambia wazi mwaweza. Sababu someshwa falsafa na wako United kweli kweli. Ameshikana hivi. Ninyi hamtaki kushikana, ninyi mvachwa fitina. Tumefahamiana sana? Sasa hatuwezi kusonga. Nshia tajenga sikiti hapo, takuja hapa. Kwa sababu asha soma likeji zetu zote, ajua kwamba wale watu kutafatu yana. Wale watu kijijambo chao kama hiki hulipanua wakalifanya ibofu, ndio misuni. Pelekeni na yoyote ndio akaandike darasa pahala pengine akunifanyia radhi hapa. Ndio ni ila yetu hiyo. Kwa hivyo tujitibuni jambo kama hili. Tutalipanua. Tuanze kuharibu haribu mambo. Sana si mambo kuharibika. Kuinuliwe mikao si jambo la mikao. Waloshikana mara hawakushikana tena. Walokuwa pamoja kwa dawa mara hawako tena pamoja. Na ni kijambo kama kwa sababu chuchu. Ni watu wakupenda. Dini yao dini halisi. Itikadi zao itikadi mzuri sana. Lakini maskini huzichefua kwa kupenda maneno. Vijana wetu wapenda maneno mengi. Kwa hivyo suna iwarekibishe, ndugu zangu, suna iwarekibishe. Na ujuzi wenu uwarekibishe, muandame ambao ni ujuzi. Ndio tutaweza kufaulu kwenye mambo mengi. Kwa sababu, shetani huyu ambaye tunasoma mwenye kiburi chote hiko. Si minal jin, ashetanu minal jin, aladhi yuwaswisu fi suduri nas. Mimmanu aman? Minal jin nati wan nas. Kwa hivyo, shetanu l-ins. Ndiye anayeweza kuja kukutia wewe fungu. Yule ni kadhaa. Tayari akakokota. Ukaiona sawa na tayari huko katika sawa. Kama ambavyo mengi kwetu sisi haituko katika sawa. Tumekosea kwenye mengi. Sasa kwa nini? Rudi nyuma tukae chini tuangalie makosa kurekebishwa, kwa sababu sunna hii imeandamwa na watu wa bid'a. Nawe ni mtu wa shitaha. Kwa sababu pengine mtu wa bid'a huko nyumbani kwenu. Au sivyo? Nchua bida huko nyumbani kwenu. Pengine mamako babako ni nchua bida. Harusi yake itakakatha. Waweza we? Wewe waweza? Umwambie baba basi ni hivi. Hapana. Mpaka aloamua. Aloamua ya kwamba atanitukulia baba uovu, atanitukulia mpaka atanitolea radhi. Lakini hatimaye nitamfahamisha ya kwamba wanitolea radhi kwa mimi kuzitaka radhi za Mungu. Ili urudi katika laini. Badilikeni vijana. Mambo yataka kubadilika. Watu hubadilika. Yaliharibika, yakaharibika, yakatotomea. Yazueni kwa kuchengea, kwa sababu michembo mingi husoma. Sasa ikiwa nyinyi wengi mumesoma, ni afadhali aso kusoma. Faida kusoma iko wapi? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Washu'ara yattabi'uhumul ghaun. Kisha akasema hivi. Fashi'ru min nafthi shaitani, katika upulizo wa shetani. Illa ma kana min shi'ri tayyibi, isipokuwa yalokuwa katika mashairi mazuri. An-nazihi yalosafi, fa innahu mamduhu, mashairi hayo mazuri usifiwa. Inna min al-bayani la sihra, mtume asema, wa inna min ash-shi'ri hikman. Na mtume alikuwa na washairi wake, lakini si washairi wa kusifua na wake. Wala kusifu mashindano, wala kusifu hivyo, wala kusifu hivyo. Alikuwa ni muimbaji mashairi. Mashairi ulimi wake ulikuwa nkali kama upanga. Kwa hivyo ulikuwa ni ulimi hutumika kwenye jihadi. Si ulimi kwa kusifu mwanamke. Tumeelewana vizuri sana? Ndipo akasema hivyo. Lakini ghaliba shi'r. Asema lakini sana katika mashairi. Annahu sayyu wa annahu min nafthi shaitan. Waqila. Lakini pia kumesemwa.
والمراد بنفثه السحر مقصودio ni uchawi لان الله تعالى يقول ومن شر النفاثات في العقد النفاثات نشاري لواچاوي wale wenye kupuliza puliza kwenye vifundo vyao vifungo vyao wajilinda na shari. Hii ni aya ya 4 katika suratul Falaq. Kwa hivyo al-isti'adhatu mustahabba, kupiga audhu billahi kumependekezwa, qabla al-qira'a fi salati wa fi ghayriha liqawlihi ta'ala fa idha qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim wa hadha mutlaqun. Hii ni mutlaq, tadkhulu fihi halu salati wa ghayriha. Haya ni faida tu na ahkam zilizotoka katika hiyo a'udhu billahi. Amma bismillah ni ndogo kifungu kidogo. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, ash-sheikh Fauzana anatuambia alba'u huna lil isti'ana, la kutaka muawana, msaada. Wa fihi fi'lun muqaddarun, pana fi'li iliyokadiriwa. Makisio yake ni kama kusema bismillah, kusema astainu bismillah au atahassanu bismillah, nataka msaada kwa jina la Mungu au nachukua ngome kwa jina la Mungu. Wasmullah mufrad ismun, bismi ni mufrad, ni jina la jina moja hilo. Mudhafun bismillah, imetegemezewa lafdhul jalala bismillah, lakini ya ummu jamia asmaillahi ta'ala. Jina hili tu bismillah huenea kwenye majina yote ya Mungu aliyetukuka. Fataqul, kwa hivyo unasema atahassanu, na tukua ngome. Wa atabaraku, na nachukua baraka. Bi asmaillahi, kwa majina ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Lianna asma Allahi ta'ala, kwa sababu majina ya Mungu aliyetukuka mubaraka, ni yenye baraka. Majina ya Mungu ni yenye baraka. Qala ta'ala tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram, limetukuka tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram arrahman. 78 wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, na nabii rehma za Allah ziwe juu yake na amani, kana fi du'a il istiftah, alikuwa katika dua ya hii ya kufungua swala, yaqul wa tabaraka smuka, au sivyo, wa tabaraka smuka fasmullahi mubarakun, jina la Allah lenye kubarikiwa. Wa anta tatabaraku bi asmaillahi, na wewe wachukua baraka kupitia kwa majina ya Mungu. Fa qauluka, neno lako bismillahi, asema injarun wa majrur, bismillahi mutaalliqun bi mahdhuf, takdiri yake atabaraku wa astainu bismillahi, na tukua baraka na kutaka msaada kwa jina la Mungu. Wa Allah ni jina hilo, ni alamun ala ilahi, ni jina hilo la ilah, na jina ni alama ya anaitwa al-ma'budu bilhaqi, mwenye kuabudiwa kwa haki ndiye ilahi wetu. Wa huwa min a'zami asma'illahi subhanahu, na ni katika majina makubwa ya Mungu aliyetukuka jina la Allah. Kulidu'u Allaha awidu'u rahmana, ni jina kubwa sana la Mungu. Wallahu ma'anahu, na hii Allah maana yake al-ma'aluhu, ni mwenye kufanywa mola. Al-ma'budu, mwenye kuabudiwa. Min aliha yu'lahu, idha ubida, anapoabudiwa anafanywa ilahi, anafanywa mola anapoabudiwa. Fahuwa al-ma'budu subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwenye kuabudiwa aliyetukuka aliwa juu. Al-maqsudu fi kulli hajati, mwenye kukusudiwa kwa kila haja. Na ar-Rahman nini, hizi sina haja, kwa sababu zote hizi nimezitafsiri katika suratul Fatiha, na suratul Fatiha tumehitimisha. Ziko faida nyingine ambazo sina haja kuendelea nazo. Tunataka kipenda Mwenyezi Mungu kesho tuanze qul a'udhu bi rabbin nas. Tuangalie faida tutakoipata kwenye hizi ambazo zimefanywa nkinga, tuajikinga sisi kwa kuzisoma hizo, kujikinga na kila maovu. Sasa tutaiangalia na faida yake, na likija la kuturekebisha sisi tutarekebishana, kwa sababu lengo tunataka usawa wa Qur'an. Lengo hatutaki shita haya mtu
hata kama kwa kuhalifu nini? Kwa kuhalifu maadili. Ninamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika, tunaenda vizuri alhamdulillah, na kushukuru hudhuri yenu alhamdulillah. Lakini pia kila namna Ramadhani inavyoenda, sasa ndio tuko kwenye kumi la kuhitimisha kunini, tuzidi kuwa na kasi, lengo ibadat, tufikie kwenye malengo, durus vile vile, ili tutafahamu mengi. Nina hakika kuanzia tuanze mpaka leo ni mangapi ambao umeyapata katika hiyo suratul Fatiha, ambao kumbe mbahari na tuliyoyazungumza ni machache kabisa kuliko yale tuliyoyabakisha. Lengo liwe ni insafu na ikhlas. Mwenye kwenda kuketi aketi lengo lake ni kufikisha ujumbe, na muombe Mungu ufike na ueleweke ule ujumbe. Ndilo lengo la dawa. Kwa hivyo tuweni na bidii vile vile kana desturi yetu inshallah kuhudhuria. Tutafika hata kama sura mbili tatu, kwa sababu hatupigani sisi juzu ya 30 tumeanza alhamdu, basi kesho ni idi, leo ndo tuwe tafsiri suratun naba amma ya tasalun. Haa, tuende hivyo hivyo taratibu taratibu, ili tuelewe mambo yalivyo. Haikumalizika, itamalizika siku za usoni ikiwa tuko hai. Hatukuweza kumaliza, watamaliza misheke tele, mashekh tele, au sivyo? Wataunga. Lengo ni ujumbe ufike. Mungu awajaze khairi inshallah, na atupe nyoyo katika uelewano, na atupe hima katika ushirikiano, na Mwenyezi Mungu atuondoshee hasad na hizi chuki chuki nyingi ambazo zimetutenganisha sana. Mungu atulete kwenye umoja utakiwao inshallah, na Mungu atupe roho za kuweza kusameheana kwa wapendao kusameheana. Wasopenda kusameheana, kwenda zako mbele ya safari huko utakwenda kuonana. Hutaki kusameheana nikufanye niirushe sakafuni? Hutaki. Lakini nasema kwa wanaotaka kusameheana, tusameheane. Hutaki kusameheana, keti na ujeuri wako, na kila mmoja atangalia laini zake. Hatimaye tutapelekwa kwa Rabbul Alamin, tutakwenda tutahesabiwa. Alokuwa nsawa ataambiwa ni nsawa kwa yale alotokewa, ambaye alikuwa sinsawa sinsawa, kwa sababu hukumu ya haki ya usawa ni ya Mungu, au sivyo? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina nimesahau kitu kimoja. Si lazima. Au sio? Si lazima. Lakini ni vizuri. Suratul Fatiha tumemaliza. Kuna watu wale wanaotoka mbali, wengine huatama Ijumaa huko akaja kuswali Ijumaa hapa. Alhamdulillah, hii ni neema. Au si neema? Ni neema. Amepita misikiti mingi amekuja hapa. Ile ni imani yake. Na ule ambaye huja tu hana imani, Mungu anjie imani. Kwa nini? Kwa sababu waambiwa kuwa mwanachuoni ama kuwa mwanafunzi ama kuwa mwenye kusikiza ama kuwa mwenye kupenda tu. Hukuwa mwanachuoni, okay. Kuwa mwanafunzi, hutaki kuwa mwanafunzi, umekuwa na elimu la kunishinda sasa. Kuwa mustame, au si? Sikiza, ndo nisikize tu, japo kuwa takuwa kuhadhiki, nisikiza. Sikiza, hivo hivo tu. Hai, pengine hutaki pia kusikiza, hata ukiwe kwa barabarani tu, upenda. Sema ule nshekhe wangu pia. Nshekhe wangu. Hapa nilipofika mimi singefika kama hakuwata usingizi wako. Hutoki rafiki yangu hapa. Na mna utakavu ipara, wenda huku, kenda huku. Lakini ukirudi kwa laini, uliketi. Kuwa muhibban, usivye nchua tano utangamia. Na nielewe ni vizuri, hususwa vale venye uelewa, vanielewe vizuri. Waweleze na wengine. Hakuna kusudio, ma uridu illa al-islaha mastatuatu, wa ma taufiki illa billahi. Mimi ni islah, ninavyoweza. Taufiki ni ya nani? Ni ya Mungu. Kuna ambaye hata nielewa, wewe ulosoma, Selemani umesoma, Kiavuru mwanangu umesoma, Sheikh Kardawi, Umari hapo, Takdiri, hao wanafunzi wangu wa zamani maskini, utoka watoka hapo haoni raha Ramadhani mpaka waje wastafidi kwa shekhe lao. Kina ustadhi Isa, ma ustadhi wakubwa wakubwa wale,
mba kutoa michango mikubwa mikubwa kwa hawa wenye uelewa finyo, uelewa. Wenye nyamu mwelewi shekhe. Shekhe ni katha, ni katha, ni katha. Asipache nchu nchango kwako sele. Wala nchu asipache nchango kiavuru kwako. Nchu asipache nchango sema sema, ankweli, bahero ni hivi, utakuwa umeharibu. Na kipacha sitakufurahikia, chutachecha. Umelewa? Asipache nchu nchango kwa kumambie gaa nkatha katha, shekhe ni hivi, hukumuelewa. Hai hukumuelewa, mueleze. Ndivo ni katha katha, ndivo watu wa shirikia navu. Watu wakipata michango kwenu, mimi kwenu nyinyi maadui zangu. Watu wakipata michango kwenu, mimi eleweni na watangazia wazi. Eleweni, mimi ni adui yenu. Mumenielewa vizuri mare? Asipate mchu nchango. Usimpe shetani kipembe na tumezichegua hizi sura kusudi tufaidike nazo, kuna mafunzo mengi. Akipata kipembe ni alwaswasu ladhi yuridu an yuswisaka. Kukutia wasiwasi, kukuweka mbali na shekhe wako. Kipata habari ni nchesi kwangu. Sina wasiwasi wote. Kuchecha na kupachana ndio mali mwengi. Na tuatakiwa tupachana. Lakiwa hali kutuleta kwenye kupachana basi. Tumeelewana vizuri sana? Tushikamaneni tuwe kitu kimoja ndio uzuri. Na nyinyi maduati hapo, ukanda mkubwa, tabu kubwa iko kwenye maduati. Barakallahu fikum. Sasa kwa wale wanaokuja kutoka mbali, wengine hawataki, potelea mbali, lakini wale wanaotaka, suratul Fatiha tumeikamilisha. Unataka kanda, muone Abdul Qadir, utaipata kanda. Hutaki, siku lazimishi. Na hata kama wewe hutaki, wataka na mwingine asitake, pia mwambie. Mwambie mimi sitaki, situkui, na wewe pia situkue. Sasa kanda ili tupate nkao. Lakini wako wapenzi wa dawa yetu, wako wapenzi wenye kutaka kunisikiliza hapa, hutaka kwenda kusikiliza na majumbani, kanda chukua kwa Abdul Qadir. Lengo si lengo kwamba kuazitoke mbiashara, lengo pengine kuna mambo hapa yamekutatiza, utakwenda kupata faragha uisikilize tena kanda, utaielewa vizuri. Na alhamdulillah rabbil alamin, wako wanaofuatilia vizuri. Mwenyezi Mungu atupe umoja utaki wao. Mwenyezi Mungu atuondoshe hizi hasad na hikdi na dhighni. Atushikanishe hapa duniani, atushikanishe mpaka kesho katika jannatul firdaus inshallah. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata baynina wahdina subla salam wajannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa bihamdik. نشهد أن لا إله إلا الله نستغفرك ونتوب إليك. شهر الصيام والعمل أبشر دام الشهر حل شهر الرجاء والأمل شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر دام الشهر حل شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا